Hey, Brikicho, we wangapi tulicheza Brikicho? Ama Maze. hawa ni wase wa PS nini zingine, watu kokomelo Cocomelon, nini PS. zingine, PS hizo Ehe, na hizo, kuride bike. I know. Hata wengine wa riding bike Eh. wanakanga tu kwa hawa wacheza PS. Ah. It's a generation we are raising. Kitatuuma huko mbele, kitaumana. Guys, you're still watching JC Circle, still hanging out with us. We're so happy because we're on the second hour of the show. My name is Miriam Odanga, the host with the Holy Ghost and the gentleman. I go by the name DJ Andy C, the gospel street king. Yes, and the show is JC Circle here on Y254. Tunaanzanga kipindi 11 a.m. So kama wewe ni mgeni, jua next Sunday una tune in 11 a.m. sharp on the dot. Usichelewe na sasa utabarikiwa na mengi mengine. All right, speaking of barikiwa, pia I hope umebarikiwa na muziki imeplayiwa pale kwa new music, yes, si ndio? Na kuna watu kadha kadha, mbona mmoja anajificha kwa video? Nani huyo mmoja? Shoti baba, mbona anajificha? Yeye mfupi bado. Oh, hakiasi nisikie nikisema jamani, mfupi bado anajificha kwa video. But I think ni kama ni design amekaa naye but unaona hata akijificha hapo bado para inaonekana. Kicha inaonekana tu ni emoji. Najua next time I could tell you, woman of God, I heard you speaking. But anyway, emoji, good stuff, good stuff. Hey, yenye ni mwona hiyo song ya Rose Muhando. See, I told you. It was good. It was really good. Yes. So kama kuna song yote imekubamba kwa the new music segment, you know how we do it. Yes. Yeah, you support them, wende pale YouTube. Subscribe, wape hizo likes. Eh, na una request tu, tutakuwa tunaicheza. Yes. Si ndio? Request ni pale Y254. Yes. Na pia discussion zote pale Y254. Mm. Alafu there's a guy here also to launch his new music. Mm-hmm. Na I'm mnashangaa jamaa toshei kwa camera. It's too tall, it's too tall. I was even wondering where he buys his trousers. Because dude is too tall. Kidogo a trend. Kidogo trend na urefu. I thought Andy was the tallest man. Ah. Oh, you guys. Ah. There's now a competitor. He has been dethroned and now we're enthroned here. Oliver Music as the tallest man so far that has visited in the building. In the building. Yes, Oliver Music. Yes. The tallest man. Karibu. Umenipatia masifa, watu wamechangana tosha na. But mimi ni number 2 Kenya. Eh. Niko sure. Eh. Kwani height yako ni ngapi? Sijawahi pima. Ah, msee. Wewe sema tu na kuna ule Goliath, Kenyan Goliath. Mimi kwa gospel, strictly kwa gospel, niko sure mimi ndo number 1. Unajua Goliath yako ni kama both side, ako general. Lakini kwa gospel na J-Farm kidogo tunaangaliana. Eh. Kwa macho kwa macho. Unasema uja bado unakuwa 18 years. Pole basi. Unasema mse, bado uko fiti? Mziki uwe mse, uko busy maze? Ujaribu. Hebu introduce tena ndo wase wajue mse ni nani, the tallest man huyu. All right. Thank you so much for your music. I hope nini hapo umekaa vizuri. Bu angalia kipaza sauti. Nikisoma media mbili hapa tatu on our socials, tunaangazia hii December. Yes. Are you looking at this December? It comes with a lot of expectation that need to be met, all right? Watu wanataka pesa, people need to travel, people need to organize some 1-3 events, 1-3 things that are going on. Na so all this involves money. Na kuna wase wale hata wali make resolution at the beginning of the year. Yes. I don't know what your resolution was at the beginning of the year. Na sijui kama usha meet hizo resolution. Mi sita kudanganya. Kimeumana. Kimeumana. Lakini I'll say niko 70%. Uko 70% kwa. Eh. Okay. Na hii December. Sasa usipoitiwa ile gig ulikuwa umepromisiwa kuanzia Januari. Kwanza hata sasa hapo ndio. Na mazee anangoja umlete sukari. Kutendaje? Mungu atatenda. Yeah. Tutasema kama
Eunice Njeri atatenda. God is faithful. God is faithful. He's going to provide. But I don't know what guys feel on our socials, Pali. What I can say, yes, this year imekuwa na ups and down kwa watu wengi, even as a country. But in all, we give God the glory. Mi usema, as long as you are healthy, as long as unapumua, hizo vitu zingine ni vanity. Hata Daddy Owen alituambia. So, kesho it's another day. You wake up, you try. Ikikata, unajaribu the next day. But also, the Spirit of the Lord is just reminding me that those who have been trusting God for one particular issue, yes, wakishinda wakiombea kwanzia, maybe they've been praying over it even for the past 5 years, na walikuwa may believe 2024 Mungu atawatendea. Na 2024 ndo hii, mzee wa Mungu, imefika December. Yes. Oliver, naona tu una shake kichwa. Imekuguza wapi? Imenibariki sana. Imekubariki. Nimesikia mkisema mambo ya resolutions. Nikafurahia sana. Hata mimi kuna zangu nimeziachieve, je, nilikuwa na praise sana to God. Nikisema hii mwaka itaisha the same. Yes. Na one of them ilikuwa ministry wise ku grow. Aha. Na personally nime experience. Yes. Na experience, na bado nataka mob sana i come true. Yeah, so nime appreciate God sana. Na amesema amenini? Unajua ni mele life. Ame achieve whatever he expected. But wacha tuone. Wacha tuone. Ajintroduce tena. Ajintroduce kwa audience tena. Vizuri, vizuri. Sawa. Praise God. Hallelujah. Mi naitwa Oliver Music. I'm born again. Christ is my personal savior. Na mi ni msanii wa nyimbo za injili. Na pia ma media personnel. Yeah. I just praise the Lord venye kuko. Hiyo tu ndio purpose yangu. Unajua kuna kitu poa kama kujua purpose yako. Mimi nimekuja tu, nililetwa tu kwa dunia nisukume kazi ya God. Sawa sawa, tuna unasema ministry wise ame rise and see. And you had a question to us, to ask him. Hebu iulize. You know, nimekuwa nikifollow up sana. Juu Oliver ni mse amekuwa akijituma. Kwanza hiyo mwaka amejisukuma. Unamwona ndio huyo kwa media station, amechapa injili, the next thing ametoa new music. Now, kuna wasanii wanakuangalia, so usijibebe ati wewe ni mdogo, unaona? So, nini inafanya inakukeep unapush hivyo? Umetuambia ulikuwa na resolution na ni kama umeziachieve. Ni nini imekuwa ikikupush hadi umeziachieve? I think kitu ya kwanza ni venye nili understand kwa nini nafanya ministry, kwa nini nimeokoka, ku understand purpose yangu, hiyo call ya God. Because God aliniambia, nilifeel tu nikianza hii mwaka place nilikuwa, nakumbuka nikivuka mwaka tulikuwa place tukipray, na nikamwambia God, nime struggle mob sana kwa music na maybe si part yangu, but kama nafanya tu music kuonekana, basi wacha ikae. But sasa God akaniambia, change mindset kitu ya kwanza, change mabeshte, change surrounding yako, then jitume, unajua, nitafute sana, usikuwe comfortable na yo kidogo. So ku understand purpose yangu ilifanya, imenifanya sana ni jitume, then also ku have to the right people. Because when you change friends, nika change position, God akaniala, unajua uki impress kulan, growth inakujanga automatically tu. So mimi nilikuwa ready kulan na kusikiza God sana. Hiyo ndio kitu imenipush sana hii mwaka. Because hata ukisikia music yangu ya kitambo na saa hii, I think kuna a lot of change. Yeah, mimi mwenyewe personally, because mimi before ni release song, nasikianga kwanza imenibless. Before hata i-minister kwa life ya mse, mimi personally, nabarikiwa ama ni vibes unataka. So, imenisaidia sana kujisikiza na Holy Ghost tu ananilead venye anaweza. That's nice. Kuna song ishai hata in a sense that ijai kubless. Unasema song unaisikizanga lazima ikubless kwanza. Kuna masong zenye hata sahi siwezi perform. Kuna masong zenye sahi hata nikienda place mi siwezi perform. Yes, maybe your time nilikuwa na feel ni right. But sasa venye nili change position yangu kwa ministry, nilijielewa kidogo. Najua hii in and bless, because kitambo wasa walikuwa nasema, Oliver, uki tuwa ngoma ya kudansi, hiyo ndo tunataka. But God aliniambia, Oliver, try sound ingine. Unajua, kwa music pia lazima ujua unaimba sound gani. So, venye nilitry yo sound ingine, nika feel God ananipeleka na yo direction. Because kuna music enye, maybe, haibambi kila mtu. But kuna testimony moja itakuja huko, manze nilikuwa kwa situation kama hii. Na hii song imenichange ya story. So atuko hapa in the purpose ya kumekuwasewa jibambe, tunataka hii change life ya mse. So mii kuna
songs zenye mimi najua zina minister kwa life yao, said direct. Yeah. No, no, na kweli uko na relationship hapo na Mungu, unasema mpaka Mungu akupea go ahead. Huh? Mm. I mean, I'm wondering, nini na kukeep grounded? Is there a church you belong to? Mm-hmm. Do you serve under someone? Mm-hmm. Besides wewe kuperform hizi zako na kuziandika na kuzirelease. Mm-hmm. Unajua kuanzia 2023, tumekuwa tulikuwa tunagather tu kwa hawa ya msee, best yangu anaitwa producer. Producer wangu anaitwa Harini Esther. Yeah. So tumekuwa tukigather tuna meet tuna pray kila Wednesday. Sisi tu peke yetu tuna pray tu overnight. Tuna pray tu kila Wednesday tunaita vijana wenzetu tuna pray tunajipreach wenyewe. So ikakam Harinesa alikuwa na Lady B. Yeah, hao walikuwa wanajuana. So through your growth mimi nikajua na Harinesa pia tukajuana na DJ Unique. So Harinesa kan introduce pia kwa Lady B. So nikaanza ku fellowship under Lady B. Yes, anaweza. Unaona yeye. So venye tulikuwa tuna fellowship huko, sasa ubeshte yetu pia ikagrow. Tukaona purpose yenye God alitakakutuleta pamoja, kutuleta sababu tunafanya music. Yenye hata sasa hiyo akitoa music, niko sure bado tutakaa pamoja. Sasa tuka notice ni prayer imetoka pamoja. So unapata tuna pray sana, siwezi jisahau. The moment ndajisahau kidogo, Harieta ananiambia bwana twende fellow. Unaona? Niaje na ikafika point mpaka sasa tumechukua places kwa ministry. Mimi naenda place sasa mimi ndio praise and worship. Huwezi hata church. Na wewe ndio unategemea ku worship, unategemea ku praise. Unaona na inakuchaji mwenyewe sababu unaona mabeshte wenzako pia wanadui kitu. Unaona? Nikiangalia Haria naenda kwa podium, naweza fika place yati nimeenda tu kuperform, anaweza preach. Pia mimi naweza dui kitu. So ikapata ikani inanichajingi daily. Yes. Inanimotivate daily nikiangalia. Wase alafu pia msee anakuja kwa Oliver. Kama mimi kuna msee wa home aku anajua hata niliokoka. So siku moja nilimwalika fellow. So kufika hivi ananiambia, wewe ndio una worship na kupraise. Wewe ndio una pray, una lead prayer, unaona? So huo msee testimony yenyewe inanimotivate mimi mwenyewe. Yaani haamini paka anasema mimi pia nimeamua kuokoka. So unapata inanimotivate to the point yenyewe. Na feel sasa God ananitumia venye inafaa. Yes. Yeah. Okay, that's a very wonderful story. Na unaona pia umekuwa busy unatoa songs back to back maze. Cheza, tuambie about Cheza. Cheza inatoka from the book of Psalms 149:3. Inasema let's praise him with a dance and with a harp. Ni simple tu hivyo. Unajua niliangalia hii season ya celebration. Uwezi celebrate kama umekaa, kama umesononeka, kama mapressure ni kibao, kama life imekugonga, una nini kukua on top manze. So nikaambia wase si tutatumia dance zetu, vibe zetu, ujana wetu venye tuko to praise God. Na itakuwa blessing tu sana. Yeah. Na tunaona pale kwa discussion yetu alafu kuna jamaa mmoja anajiita Mwende Jeremiah anasema kite ako locked, mbuzi lazima tuchinje. Na wale watu watamanage kuchinja, wale watu life inawapiga. Sijui unaweza speak nini kwao. Especially watch hata before you speak kwao. Unasema resolution zako zilikuwa met. Na hii December. Yeah. Hii December unajua inakuja na so many needs. Vitu mob sana. Na pressure mob sana. Yeah. Si kwa family, si kwa siblings, si kwa friends, si hata kwa church. Mse, how will you juggle all this pressure? Mi kitu, unajua mi usema mostly, wase wanasahau ungu vitu faster sana. Tunasahau vitu mob enye God amedu, tunafocus na moja enye ajadu. Unajua, because venye andisi amesema that wacha tu appreciate leo. Wacha tu appreciate kesho. Unajua jana ni history. Leo ni gift ya God. That's why inaitwa present. Unaona? Yes. It's a present from God. Ni gift. So usiangalie whether umekosa, whether umepata, we appreciate kwanza God juu. Wewe unaweza kuwa unataka kuchinja mbuzi na kuna msee hosia anaomba tu apone. Kuna msee hata hii 20 month yote hata maybe hii mwaka mzima hajafungua macho. But wewe uta complain sababu mbona utakosa chapati. So mimi na feel anza kwanza kwa appreciate God kwa life. Ukiimpress tu kwa appreciate God kwa life. Kwa nini asikupatie kitu big? Because pia God anaangalia ngana kupatia nini. Unajua God hizi anaweza nipatia kitu na feel nikipatia Oliver hiki kitu hata mimi ataacha kuni praise ama kuni worship, hata acha kunifanyia job. So anakupeanga kitu hati yako inaweza accommodate. Kama una accommodate pressure, una accommodate stress, una accommodate wasiwasi kesho itakuwaaje? Ataona umse hata anaweza mpatia do kesho hata siende church. So kitu besa anafanyaje? Anaona kwanza una impress hii kidogo. Una impress leo venye kuko.
unaona maybe hata leo jioni inafaa uende shughuli zingine but wewe ushaangalia kesho nitavaa nini so anza kwanza kuimpress leo ikifika jioni God atatiza kaya sindio good stuff thank but you so much washe this season hata pia ni kama uko na mipango za kushare pia wewe Mali God ataniwezesha nitashare. We look forward to that. Asante sana Oliver Music. Yes, maybe your final comments tukimalizia sasa. Unajua kuna mipango zingine zinakuja hii December. Ya music. Musically. Kwanza mimi nataka appreciate team yangu because mimi niko na team. Unajua last time nikiwa hapa nilikuwa kidogo nilikuwa unajua sasa ndio nimetoka shule nilikuwa na ile anxiety nini. But ilifika point nilipatana na team. Na niti producer wangu anaitwa Harry Promester alafu na manager wangu anaitwa Unique tulikaa tu chini kama maboys tukasema sasa taja wote ukiwasalamia so acha ni big up producer wangu big up wote anaitwa Harry Promester big up sana amenishika mkono by the way mimi na release muziki kila mwezi alafu Unique mwanzee anatusupport daily amenishika mkono amenipatia gigs amenipatia mashow yenye maybe singe access so mimi na appreciate sana na timu yangu mzima then mimi nasalimia tu watu wangu wa home mafans wangu wote God will bless then mimi nasema tu nda release ngoma mimi release monthly on a monthly basis kila mwezi na release so next year maybe tuta release kwa mwezi ngoma mbili by the grace of God because ziko niko na audio producer niko na video director hako tu hapo so big up sana kwa kila mse wasi expect much na tunasema tu we can do all things through Christ my heart to strengthen mimi naweza sema naweza fanya na nishindwe but kama God atataka hiyo ndio wili yake acha acheze kae acha acheze kama social media platform Oliver Music kila mahali kwa Facebook Instagram TikTok ni Oliver Music tu music with a Q mwisho na God bless sana asante sana Oliver Music tunacheza hiyo cheza tunacheza cheza asante sana asante sana we appreciate